Siku ya kesho ikiwa ni tarehe 16 mwezi huu wa 5 mwaka huu 2022, kiongozi wa ODM Raila Odinga atakuwa anatangaza mwaniaji mwenzake wa kiti cha urais mwaka huu 2022. Hii inakuja baada ya naibu wa rais William Ruto siku ya leo kumtambulisha Rigathi Gachagua kutoka kule upande wa Madhira kama running mate wake mwaka huu. Na naibu wa rais alikuwa na viongozi wengine ambao walikuwa pia wana tamani wangekuwa running mates wenzake kama vile Ndindi Nyoro, kulikuwa na Kithure Kindiki, kulikuwa na Alice Ohome, Anne Waiguru na Speaker Justin Muturi, ila hawakufanikiwa kuwa baadhi ya viongozi ambao wataibuka kuwa washindi wa kuwa wanaji kuwa running mate wa naibu wa rais William Ruto. Sasa siku ya kesho kiongozi wa ODM anatarajiwa kutangaza ni nani ambaye atakuwa running mate wake, na kulingana na speculations wengi wanadai kwamba huenda Martha Karua akawa basi running mate wa kiongozi wa ODM Raila Odinga. Na kama haitakuwa Martha Karua, inaweza ikawa Ali Hassan Joho, gavana wa Mombasa. Sasa swali linabakia ni je, ni nani ambaye atakuwa running mate wa Azimio la Umoja mwaka huu, ni mwanamke au ni mwanaume? Kuna Ali Hassan Joho ambaye watu wanaona kweli kweli kuna uwezekano mkubwa, kuna Martha Karua na kuna viongozi wengine ambao of course unafahamu ni wandani wake kiongozi wa ODM Raila Odinga. Hicho ndicho ambacho wengi wanakisubiri. Wengi wamezidi kutoa maoni tofauti tofauti kutokana na maamuzi ya naibu wa rais na komiti yake kuamua kumtangaza Rigathi Gachagua kama the running mate wake. Na basi mambo ni mengi, mtazamaji. Niambie, unahisi kile ambacho deputy president amekifanya ni kizuri au sio kizuri? Na je, unadhani ni nani ambaye atakuwa running mate wake kiongozi wa ODM au Azimio la Umoja Raila Odinga siku ya kesho? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.